DVD. Na wengine wanaita mashaka. Sinunajua hiyo. Yangu ni machache tu. Sisi tunataka heshima ya Wakenya wote. Tunataka uchumi bora kwa Wakenya wote. Tunataka kijana ama mama awe na dignity. Hebu niwaulize wa mama ambao wako hapa na vijana. Ni lini wewe mwanaume ulilipia mke wako ama kipenzi chako aende kwa saluni kutengeneza nywele? Wewe fikiria, umemaliza siku ngapi? Mwezi moja? Mwezi miwili? Mwaka? Mimi nataka tuwe na uwezo kijana arembeshe kipenzi chake. Mimi nataka tuwe na uwezo mama alishe watoto wake. Mimi nataka tuwe na uwezo ulipe bei yako ya hospitali. Mimi nataka uwe na heshima ulipe school fees yako. Uvalishe nguo wazazi wako. Hiyo ndio heshima sisi tunatafuta kama oka. Na wale wafisadi, langu ni moja tu. Katika kila mtaa kuna ile nyumba kumi. Unajua mambo ya nyumba kumi? Unajua mambo ya nyumba kumi? Mimi nataka niwaulize wamama na vijana, serikali imeunda nyumba kumi kuangalia usalama katika eneo zetu. Lakini mimi nataka wa vijana na kina mama wawe kwa frontline, waunde nyumba kumi ya kuangalia ni nani mfisadi ama ni nani mwizi. Mimi nasema hivyo kwa sababu saa zingine unakaa na mtu alafu baadaye unasikia huyu mtu ana meli. Alinunua meli namna gani? Alitoa wapi pesa ya kununua meli? Kwa hivyo ni lazima sisi tukitaka kumaliza ufisadi Kenya hii, tuanzie kwa ile nyumba kumi, tuweke mikakati, tujue wahalifu ni nani, tujue wale ambao ni wafisadi ni nani, wakubwa kwa wadogo, ili Kenya imalike. Asanteni sana, mimi ndio madimini. Mimi nataka mwe watu wa kuangalia mbele. Kama watu wa Central Province, hii mnaelewa biashara ni nini. Musije mkakubali mnaangaika mnasomesha watoto wenu, alafu watu wanakuja kuwauzia umaskini. Wewe unauza viatu unasomesha mtoto. Huyo mtoto unataka apate kazi kubwa kuliko wewe. Unataka uendelee mbele. Mtu azije kuambia uira juu ira, hapana. Unataka mainjinia apate kazi kubwa. Sio unazomesha mtoto na anakuja kunyang'anya ile kazi ulikuwa unafanya ya kuuza viatu. Sio unazomesha mtoto ajanaambiwa uza mtumba. Sio unazomesha mtoto unaambiwa ati yeye aendeshe wimbaro. Hapana. Sisi tunataka muwe matajiri, sio maskini. Mnasikia? Hakuna mtu ambaye maisha yake itakuwa mzuri kwa kufanya kazi ya kuumia kutoka asubuhi mpaka jioni. Kama wewe umefanya kazi ya kuumia, mtoto wako asifanye kazi ya kuumia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sisi tunataka muwe na pesa mfukoni. Watoto wako wakule mayai asubuhi kama watoto wa mtu mwingine wowote. Watoto wenu wakule pesa ni kama watoto wa mtu mwingine wowote. Mtu asiwalemee sana ya kuambia ati wewe kazi yako ni mkokoteni, ati wewe kazi yako ni kuuza chumvi yako, ati usitoke hapo, ati kazi ni kazi. Hapana. Kila mtu utamke nia ya kutajirika tu.
Mungu awabariki. Kwa chani, kwa chani, kwa chani, kwa chani.
lakini tumeanzisha kwa mfano mfumo wa elimu ya shule za msingi primary school. Tukasema free primary education. Na tukasema pia iwe compulsory. Sasa wanaomba mimi mwenyewe binafsi nimbuni msimamo kwa sababu kwa waziri wa elimu kwa miaka mitatu na nusu. Mimi niko na experience sio TIT bali hata nchi za Afrika. Zingine tunawapa advice kama nchi ya DRC Congo, nchi ya South Sudan, Sudan kwenyewe ingawaji kuna msukosuko. Tumeongea na Wasomali hawa na kwa hivyo tukizungumza wa Kenya wenzangu tunazungumza kama watu wenye uzoefu, watu wenye maarifa iliyokamilika. Mimi natangaza tukichukua serikali kama wakta mwezi Agosti mwaka ujao kutakuwa na free secondary education. Na mnaniuliza hiyo pesa tunatoa wapi? Hebu jiulizeni kwa mfano wazazi kwa sababu ya korona wanalipa Jumatatu shule inafungwa wiki moja, ikifunguliwa next week wanalipa tena, alafu tena wazazi wameumia. Na kwa hivyo msimamo wetu ni kuhakikisha kutakuwa na free secondary education. Ninajua tuondoe mzigo wa wazazi. Na kwa hivyo wengine wanakuja na mifumo ya ajabu ajabu wakasema tutabuni nafasi za kazi nusu milioni kila mwaka. Sasa wao wanalialia, wanasema kuna unemployment crisis. Wenyewe ndio wameunda hiyo. Na mkumbukeni tuliosema nilibuni mfumo wa kusema 24 hour working economy. Sasa nataka kuboresha kutoka saa mbili mpaka saa kumi. Wengine watoka hapa mpaka midnight. Wengine wafanye kutoka midnight mpaka asubuhi. Hii ni tutabuni na kazi nyingi za kazi na tutahakikisha kwamba watoto wanapata. Niulize wale ambao wamekuwa wakizunguka zunguka wakiwaonga na pesa waliowaibia nyinyi, waulizeni, waulizeni wanalipa wanalipa kwa sura. Kumuulize hizo pesa ama helikopta hiyo nasema mama mboga wenye naonyesha vile mama mboga atapata pesa yake. Mama mboga naita ni singu mara singu mara mimi mwenyewe niko na mpango hiyo. Kwa sababu wale wanaenda commercial sector sio mapenzi yao. Wengi wanapata mtoto kabla ya kuolewa, anaweza aingia akampatia mtoto mtoto wake. Nalo tibu mbana watakuwa na familia wao na wao wenyewe wanakuwa watesekana. Lakini ni Kenya wanaopatia pesa namna gani? Unalipa ushuru kwa wale wa jamii. Unalipa patuku. Ndio tunasema.